nilikuwa na ushauri. Ni wakati sahihi sasa tumuoeshe binti yetu Kalunde. Maana ukiangalia umri wake unazidi tu kwenda na mpaka sasa hivi hajapata mwanaume wa kueleweka. Alafu kiangalia na sisi umri unazidi tu kwenda tu mume wangu. Angalia hili swala kwa upande wa pili. Kuna msemo wa wahenga unaosema kwamba finali uzeeni. Sasa ukiangalia mume wangu mpaka sasa hivi hatuna hata mjukuu hata mmoja. Kwa kweli mke wangu, finali uzeeni. Maana tukizidi kuchelewa hivi tutashinda kuitwa babu hapa. Mimi ukiangalia umri wangu naenda miaka 70. Mpaka sasa hivi sina mjukuu yoyote. Hata kusingiziwa sina. Kweli hapana. Hapo kwenye kumchagulia mchumba sasa mimi niko na wazo moja. Mume wangu, unaonaje tukienda kwa mzee Zumbe? Yule mzee anataka mke mwingine. Tukimwezesha pale binti yetu tutapata pesa. Mimi na uhakika kabisa hapo sio chini ya milioni 15 au ng'ombe 20 tunapata. Ndio maana kupenda sana mwanamke. Mwanamke una mawazo mazuri sana. Unajua hii finali yetu ya uzeeni yatakiwa finali nzuri. Kwa milioni 15 hiyo itakuwa ni deal nzuri kabisa. Tumuozeshe binti yetu kwa milioni 15, alafu tumuozeshe pia kwa ng'ombe 20. Kwa hapo tumwambie alete milioni 15 na ng'ombe 20. Kwa sababu ukiangalia mke wangu, yani huu umri wetu huu miaka 70 tunaenda mpaka 80. Sasa hivi unaishika wapi milioni 15 hivi cash? Huwezi ukaishika, manake binti tulikuwa naye ni asset. Tukimwozesha huyu tunapata pesa. Mimi naona hilo ni wazo zuri kabisa. Tukaongea na mzee Zumbe, tumwambie bwana Zumbe, kama unataka binti yetu basi sisi tupatie milioni 15 na ng'ombe 20. Mimi nadhani hiyo itakuwa deal nzuri sana mke wangu. God have mercy upon us. Mimi natoka jamani na huyu mwanaume kila siku navuta mabangi. Hivi kwa nini hauwezi kuacha hii tabia jamani? Unajua mimi hii tabia yako inanikera sana. Inanikera sana jamani. Hivi Abdalla, lini utaacha kuvuta bangi jamani? Unajua kwa sababu nakupenda ndio maana unafanya mambo yote haya. Yaani wewe na bangi kila siku jamani. Hata tabia ya bangi mimi sitaki. Hata nikisema nikupeke nyumbani utaenda kunitia aibu tu unajua. Kalunde, kumbe umeshakuja. Rafiki yangu mimi kwa kweli Alosto ndo zinanitesa jamani. Alosto. Yaani usione kwamba mimi napenda kuvuta bangi, lakini muda mwingine Alosto nikikaa mwenyewe tu hivi inatokea automatic inatamani tu kuivuta. Penzi changu Abdalla, ujue mimi sijakupendea bangi wala hiyo hali yako ambayo upo nayo. Mimi nimekupendea moyo wako. Ni kijana ambaye ni smart, ni mzuri. Mbona ulikuwa haupo hivyo zamani? Sasa hivi si nini kimekupata? Hao ndo magenge ya wahuni ambao ndio kujiunga huko. Najua hao ndo wamekubadilisha huko. Lakini mimi naamini kabisa Abdalla wangu ni mtu ambaye yuko smart, ni mtu ambaye ana moyo safi kabisa. Maana sijai kupata maskini yote ya mwanamke wala kunichiti. Lakini wewe shida yako tu ni moja ambayo tunagombana kila siku. Uvutaji wa bangi. Yaani kwa kweli ukijirekebisha hapa utanifurahisha sana. Maana mimi na mpango wewe ndio nioe. Hasa unapokuwa hivyo na mabangi hayo, hata nikupeka nyumbani sina kunitia aibu tu. Basi usijali kipenzi changu Kalunde, nitajitahidi kubadilika kwa ajili yako. Sitaki nikupoteze kabisa. Basi ningependa uje tukae hapa tuongee, maana unavyokuwa unasimama hapo muda mrefu naona kama unachoka tu. Kalunde mpenzi wangu, mimi sina mpango wote wa kupoteza, na hata haya ambayo yametokea mimi sitaki yatokee tena. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na bangi basi kabisa sitavuta tena bangi kwa ajili yako. Sawa? Yaani ukifanya hivyo Abdalla utanifurahisha sana, maana mimi nakupenda jamani, moyo wangu upo kwako na mimi nategemea wewe ndo baadaye uje unioe. Kwa hiyo matabia ya mabangi haya vijana wengi wanaharibikiwa. Mimi naomba ubadilike jamani kwa hili. Kwa hiyo utakuwa umenifurahisha sana. Basi sawa, usijali nitabadilika kwa ajili yako. Vipi umeshakula? Bado sijala jamani, nasikia njaa. Utakuwa umepika getoni kwako Basi najua tuna mambo yangu. Mimi ukija geto kwangu lazima ule vizuri. Yaani unakula ndo nakula au unakula ndo ule. Unataka kipi kianze hapo? Abdalla na wewe hautosheki jamani, unataka kunila kila siku jamani. Jana tu nimetoka kukupa na leo tena. Hawe leo hapana, leo nataka tu nile. Manake kwanza bomba lenyewe linavuja leo. Bad timing. Basi sawa, tena tu basi nikakupikie leo ugali figisi. Basi sawa, ila sawa na miguu ya kuku. Unajua mimi napenda kula miguu ya kuku Yaani ukinipikia pale na roast ya miguu ya kuku, nitafurahi sana. Basi tuondoke tusipoteze wakati. Zumbe, ni heri nimekuona mzee mwenzangu. Nimekuja tuzungumzie kuhusu ile swala la kutaka kumuoa binti yangu. Karibu sana baba Kalunde, nategemea utakuwa umekuja na ofa nzuri kwa ajili ya binti yako. Maana mimi niko serious kabisa, nahitaji kuongeza mke wa pili. Mke wangu yule wa kwanza sasa hivi ni mjamzito na nahitaji kuwa na mke wa pili ili kidogo waweze kusaidiana majukumu ya pale nyumbani. Basi hilo halina shaka. Kwa muktadha huo sasa mimi na mke wangu tuliketi chini tukafanya discussion kuhusiana na hili swala la kumwezesha binti yetu. Na tumekuja na majibu haya. Ukihitaji kumwoa binti yetu inahitaji ulipie mahali kiasi cha shilingi milioni 15 za Tanzania, lakini pia inabidi ulipie ng'ombe 20 kama sehemu ya mahali kwa ajili ya kumwozesha binti yetu. Kwa hiyo uko tayari mzee Zumbe kuweza kutoa hii pesa kwa ajili ya kumwoa binti yangu?
Hapa refu milioni 15 na ng'ombe 20, lakini haina shida kwa sababu mimi nampenda sana binti yako, nahitaji awe kama mke wangu wa pili. Basi hilo halina shaka. Ulihitaji nikupatie hela keshi au nikutumie kwa njia ya benki? Pendeza zaidi ungetumia kwa njia ya benki, manake siku hizi mambo ya pesa haya yamekuwa na babaifu mwingi sana. Mimi naomba tu nitumie kwa njia ya benki. Uta transfer hiyo, nitakuachia account number yangu hapa, utatuma kiasi hicho cha pesa nilichokuambia. Lakini kwenye swala la ng'ombe inabidi walete physical, inabidi walete ng'ombe pale nyumbani. Hiyo itakuwa ni sehemu ya mahali, na sisi basi tutafanya utaratibu wa kuweza kumuozesha binti yetu kwako. Basi ni sawa baba Kalunde. Kesho mimi nitakuja na kiasi cha shilingi 500 kama sehemu ya posa, na nitaandika barua ya posa kwa ajili ya kumposa binti yako. Alafu kesho kutwa nitakuja na pesa mahali, basi kila kitu itakaa sawa. Kitu ambacho nakupendea mzee Zumbe, ni mtu ambaye umenyoka, hauna kona nyingi. Basi itakuwa ni vyema sana ukileta hiyo shilingi 500 kama kishika uchumba au sehemu ya posa, na mimi nitaipokea kwa mikono miwili pamoja na mke wangu, tukiwa tunaisubiria hela mahali ili tuweze kuandaa shughuli yetu iweze kwenda vizuri. Nategemea kabisa binti yangu nitamkabidhisha katika mikono salama, na nakujua mzee Zumbe, wewe ni mtu ambaye una upendo wa juu sana. Basi acha nikuache na kazi, tutaonana wakati mwingine. Mzee Kalunde, kama nilivyokuahidi, nimekuja kulipia pesa kwa ajili ya posa binti yako. Niko tayari kumuoa binti yako. Ndio maana nimekuja na hiki kiasi cha pesa niwapatie kama uthibitisho wangu kwamba niko serious kwa ajili ya kumuoa binti yako. Kweli kwa moyo huu inaonekana ni mtu ambaye uko serious kwa ajili ya binti yetu, na mimi naamini kabisa tukimwoza binti yetu kwako tutakuwa tumefanya kitu kichema sana, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajali, na hata binti yangu akija kwako hata teseka, hata lala njaa. Ni mtu ambaye utakayemjali na kumpenda. Kwa kweli sisi tunakukabidhi binti yetu moja kwa moja. Hapo kichobaki ni uweze kuthibitisha tukulipa ile pesa ya mahali, basi sisi tunakupatia binti yetu bila shaka lolote. Ni kuhakikishia kitu kimoja tu mzee Kalunde, kwamba mimi binti yako ninampenda, na ni binti ambaye kwa kweli alikuwa ananivutia toka alivyokuwa anasoma shule. Kwa hiyo kwa sasa hivi kamaliza chuo, mimi naona ndio wakati wangu sahihi kabisa kuwa naye. Na unaona mimi jinsi nilivyokuwa, ni mtu ambaye ni tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo sina mambo ya ujana tena kuzunguka huku na kule. Mimi nitampenda binti yako, nitamjali binti yako, na nitawajali nyinyi kama wake zangu. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri kabisa kwa kweli. Na kuhusu swala la pesa ya mahali, mimi nahisi nitakutumia benki, kwa njia ya benki. Nikitoka hapa nitaelekea benki, afu nitakuhamishia hiyo pesa yote ambayo ulikuwa unahitaji. Na kuhusu swala la ng'ombe, nishaongea na watu ambao wako Dodoma, wataleta ng'ombe 20 hapa nyumbani. Kwa hiyo utafanya sherehe kubwa kabisa. Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala, yani usiondoa shaka kabisa, mimi niko vizuri na nitahakikisha kila kitu kitenda sawa. Jamani, leo na furaha sana jamani. Unajua mzazi, inapofika kipindi unataka kumwonyesha binti yako jamani, unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Na mimi huyu baba ndio amezidi kunifurahisha zaidi. Just imagine ile posa ametoa kiasi cha shilingi 500, wakati wengine huwa hata 500 hawatoi. Hiyo ni posa tu. Hasa kwenye mahali, unaweza shangaa akatumia hata milioni 18 yule. Ninavyomuona, unajua mzee Zumbe ana pesa jamani. Tuseme uongo. Mzee Zumbe ana pesa. Na mimi nikwambie mume wangu, huyu tumwekee milioni 15, kumbe ni mtu mwenye hela. Tumeshapata na faida ya 500 juu, bado kuna ng'ombe. Mume wangu kwa kweli tumelamba dume. Mambo yanaenda vizuri kabisa. Mimi mwenyewe kwa kweli nilikuwa sijategemea. Nilivyoenda kumuelezea hili swala ofisini kwake, nikadhani kama masuala kwamba labda hatokuja. Lakini ananiambia kwamba mimi nitakuja kulipa posa, tena nitakuja kulipia shilingi 500. Na kweli leo amekuja kutimiza ahadi yake. Inaonekana ni mtu ambaye yuko serious kwa ajili ya binti yetu. Aswa inaonekana mzee Zumbe yuko serious jamani na mke wa pili. Na binti yetu hata akiolewa mke wa pili hamna shida yoyote. Mbona kama kuna mtu anagonga mlango huko? Msikiza vizuri. Itakuwa ni Kalunde huyo amerudi huyo. Karibu ingieni. Inaonekana kama amekuja na mgeni. Kalunde, mbona umerudi jamani mapema hivi? Alafu umekuja na huyu kijana huyu. Si ni fundi bomba huyu? Maana hii sura sio kama mgeni kwenye macho yangu. Sura sio ngeni. Ndio kabisa mke wangu. Inabidi tueleze Kalunde, huyu ni nani kamleta hapa nyumbani? Maana yake ni kijana wa ovyo, kijana anaonekana ni mvuta bangi tu huyu, mkota makopo. Hata kazi ya fundi bomba umempendelea mke wangu. Yaani huyu anaonekana mkota makopo kabisa. Kalunde, tueleze, huyu ni nani ambaye umekuja naye hapa mchafu hivi? Mimi naonekana kama muuza makopo, ila wazazi wa Kalunde jamani wanajua kuniaibisha leo. Wanajua kuniaibisha jamani. Muonekano wangu wote wa handsome boy, naonekana kama mkota makopo. Kijana ovyo mvuta bangi. Mama, Rebecca binti yangu, niambie. Pamoja na baba. Naam binti yangu, tuelezee huyu kijana aliyekuja naye ni nani? Tunataka tumfahamu.
Maana nimeanza kwa kuwataja kwanza majina yenu wote kama sehemu ya heshima yangu kwenu. Baba yangu na mama yangu, nyie ni watu ambao nawapenda sana. Nyie sana miungu hapa duniani. Nawapenda sana. Sasa mimi naona wakati wangu wa mimi kuolewa umefika sasa. Na mimi nilikuwa nimeshapata mchumba, na mchumba wangu aliyekuja ndo huyu kijana mnayemuona hapa. Mimi kwa hiyo nimekuja kwenu kuja kutoa taarifa kwamba huyu kijana mnayemuona hapa ndiye mchumba ambaye nataka mimi aje kunioa. Hebu msikize binti yako anachokiongea huyu. Hilo haliwezekani. Haliwezekani Kalunde kuolewa na kijana ovyo kama huyu. Haiwezekani. Sisi tumekuchagulia mchumba ambaye sisi tunataka wewe ndo ulewe naye. Kwa hiyo hauwezi kuwa na huyu kijana ambaye sisi hatumtaki. Kivipi baba yangu? Kivipi? Yaani inakuwaje mimi nikaolewa na mwanaume ambaye simfahamu, hatujuani? Yaani unyie mwende tu mkanichagulie mimi mchumba kunioa? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwanza mtu mwenyewe ndio yupi huyo ambaye mmenichagulia? Ama kweli, ukistajabia Musa utayaona Firauni. Hivi mwanangu kweli, wewe wakwenda kutetea mwanaume mchafu kama huyu? Eti huyu ndo anakuja kuwa mume wako? Yaani hapa sio mimi. Siwezi nikawa na mkwe kama huyu. Mwanaume wa ovyo, mbaya, hajui hata kufuga ndevu zake vizuri, kuzinyoa vizuri. Yuko ovyo. Mimi na baba yako mwanangu tumekutafutia mwanaume ambaye tunajua kabisa atakuoa. Na huyo ni Zumbe. Zumbe tunamfahamu kabisa, ana pesa, ana kila kitu na anataka kuoa wewe kama mke wa pili. Sisi tumesharidhia na tumeshapokea sehemu ya kwanza ya pesa ambayo ametuletea leo 500,000 kama sehemu ya posa. Sasa wanatuleteaje kijana kama huyu mbaya mchafu kiasi hiki? Kwa kweli hapana. Haiwezekani hilo. Nishajichanganya jamani. Nishajichanganya hapa. Wazazi ni nongwa sana yani. Kwa kweli mama, hilo mimi sitakubaliana nalo. Sitakubaliana nalo kabisa, maana huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Haiwezekani mimi ukanichagulia mwanaume ambaye mimi simpendi. Hata kama nyinyi mmemchagua nyinyi, mimi natakiwa niolewe na mwanaume ambaye mimi nimempenda mimi. Hizo ni zama za zamani hizo, watu ndio walikuwa wanachaguliwa wanaume wa kuoa. Lakini kwa sasa hivi, uwezo kukuta kijana anachaguliwa mwanaume wa kumuoa. Mimi kwa kweli nimempenda huyu kijana, hata kama nyinyi mnasema hamumtaki, lakini mimi nitaolewa naye hivyo hivyo. Na kwa taarifa tu ni kwamba huyu mwanaume natarajia kupata naye mtoto. Kwa hiyo nyie tu mtabidi mkubali, aidha mkubali kunyoa au kusuka, mtachagua kimoja. Huyu kijana hata bila mahali mimi atanioa bure hivyo hivyo.